Je, mtu waweza kuingia majaribuni kwa sababu ya mfanikio? Ndio, sana aliingia katika jaribu la uzinzi kwa sababu ya sura yake nzuri. Binti anaweza kutafutwa na vijana wengi kwa uzinzi sababu ya sura yake na muonekano mzuri. Binti anaweza kutafutwa na vijana wengi sababu ya sura yake. Mwanandoa anaweza kutafutwa na wanaume wengine wengi nje ya ndoa kwa vile tu ni mzuri wa sura. Mwajiriwa anaweza kuchukiwa na wafanyakazi wenzake kwa sababu ya uaminifu wake kazini. Mshiriki anaweza kuchukiwa na majirani kwa vile tu ni Mkristo mwaminifu kwa imani yake. Hayo yakitokea kwako, kazana kumwangalia Yesu. Vita inapotokea, shida inapotokea, maumivu yanapotokea, kazana kumwangalia Yesu kama Sara alivyofanya.